Ndugu zangu wana Classic, nimekuwa nikimaanisha kuzungumza nanyi. Tumesikia juu ya athari za COVID-19 nchini Kenya, Burundi, Tanzania na ulimwenguni kote. Inatisha, sivyo? Nina ombi rahisi. Kaa salama na uwe na maski yako kila wakati. Hivyo hivyo, tuambie unafikiri nini kuhusu muziki na bidhaa zetu. Chukua simu na uzungumze nasi. Tunathamini maoni yako. Unaamua Classic itakuwa familia ya aina gani? Ni chaguo kubwa, lakini haijalishi wewe ni nani au unatoka wapi. Tutahitaji kufanya kazi pamoja. Tujaliane kwa pamoja, kila mmoja. Jina langu ni Don Santo na ninaidhinisha ujumbe huu.